Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza contrast katika design. Na kama ni mgeni katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tutawapo tutorial mpya kwa ajili ya kujifunza zaidi. So moja kwa moja, contrast katika design. Contrast maana yake nini? Contrast maana yake ni utofauti wa vitu vifuatavyo katika design yako, ambao vitu hivyo ni size ya element, ambao size ya element inaweza ikawa ni text layer, inaweza ikawa ni shape, ambapo katika shape tunaweza tuka include vitu vingi kama decorations, kama fading effects, au ni miduara, au ni ornaments ambazo zinaweza zikaleta mvuto katika design yetu. Lakini kitu cha pili ni utofauti wa rangi tunazotumia katika design yetu, ambao katika utofauti wa rangi tutaongelea vitu viwili ambavyo ni saturation lakini pia na values. So moja kwa moja kwenye point yetu ya kwanza ambayo ni elements, tutaongelea text, afu baadaye hapo tutafuata na shape. So moja kwa moja tutaandika maneno haya contrast katika design, na tutaandika tu contrast kwa herufi kubwa. So nitakuja hapa kwenye font size, nitabonyeza Ctrl A kwa ajili ya ku-highlight yote, afu nitaandika 80, alafu nitabonyeza enter. Na baada hapo nita commit to layer yangu na nitaandika tena maneno mengine ambayo ni katika designing. So tutaandika kwenye layer nyingine tena, alafu tutapunguza font kidogo ili yaweze kuonekana yote. Na kishafanya hivyo, tayari tutaona kwamba haya maneno yetu hayana utofauti mkubwa sana wa font size. Na kwa ninavyoyasoma, ninayasoma kama yote yana umuhimu ule ule. Lakini nikihitaji kutofautisha umuhimu ya layer ya contrast na katika design, ningeweza nikapunguza font size hata mara 2. Nikapunguza font size hata mara 2 zaidi ya ile font ambayo nimetumia. So ninachokimaanisha ni nini? Ni kwamba font ambayo nimetumia katika contrast ambayo ilikuwa ni 80, na kika hapo utaona ni font 80 tumetumia huko, ambayo nitatakiwa kutumia kwenye kitu ambacho kina msisitizo mdogo kuliko contrast. Natakiwa iwe nigawanye hiyo mara 2 na font ianzie kuanzia hapo, either iwe 40 au iwe chini ya 40. Tukiangalia tayari tumeshaweka font 40, lakini bado kunaonekana kama kuna msisitizo ambao umekaribiana. So tungeweza tukapunguza zaidi, tukaweka labda mpaka 20. Hiyo ni tekniki ya kwanza ya kuongeza contrast katika design zako. So uta click tu hapa kubonyeza 20 kwa ajili ya kubadilisha kwa haraka zaidi. Na kama tulivyosema kwamba tekniki ya kwanza ni kupunguza size, lakini pia tekniki ya pili katika kuongeza contrast, kutofautisha text zako, ongeza ukatumia font weight. Na kwa sababu neno letu lenye msisitizo ni contrast, kwa nitakuja kwenye contrast na nitaongezea kitu kinaitwa font weight. Font weight ni uzito wa font ambayo tunatumia. Kwa hiyo utakuja hii sehemu ambapo pameandikwa regular, na hii option utaipata kama font zako ulizozinstall zina font weights mbalimbali. Na kama unavyoona inaanzia kutoka nyembamba sana mpaka hii nzito, na nyembamba tunatumia mara nyingi sema ambapo hamna msisitizo sana. So tutatumia hii nzito kwa sababu tunataka tuvute msisitizo katika contrast. So kishamaliza tutabonyeza enter, lakini ukishabonyeza enter unaona tayari kuna tofauti kubwa ambayo imeshaonekana katika design yetu, ya kwamba macho yetu sasa saizi yanaona zaidi contrast kulinganisha na katika design. Hiyo ni tekniki moja wapo ya kutumia kuongeza contrast katika text elements zako katika design yako. Ni kitu cha muhimu sana kisha kuna contrast katika design yako, maana inaleta mvuto zaidi, lakini inamsaidia yule msomaji wa content yako kusoma kwa urahisi zaidi. So moja kwa moja kwenye element ya pili ambayo ni shapes, ambazo ina include mpaka decoration, tutatumia element ya duara, na tutachora duara kwa hapa chini kabisa. Na unapochora utashikilia shift kwa ajili ya kuchora duara ambalo halijapinda pinda, na utafill color, lakini tutatoa stroke, tutatoa tu stroke hii hapa. Na tutakuja kwenye zako tena, lakini tunataka tuziunganishe hizi zako mbili ziwe katika layer moja. Utakuja hapa juu hivi na utachagua, click hapo, alafu utasema combine shapes, kwamba nikichora shape inayofuata ni combine hizi shape mbili. So nitachora duara kwanza, alafu nitashikilia shift, alafu nikishikilia shift nitakuza tu duara langu kama hivyo, na tayari litakuwa limeungana katika layer moja na hili duara lingine. So nikihitaji ya access haya maduara, ningeweza tu nikaja katika hii tool hapa ya path selection, uta right click na uta select path selection, afu uta select zako yako moja hapo. So nikiselect hii huku nitaweza kuhangaika na hii layer na kusogeza hii zako, lakini pia nikiselect hii zako nyingine huku nitaweza kuhangaika nayo hiyo hapo. So moja kwa moja vitu vile ambavyo tunaweza tukafanya katika shapes ili kuleta contrast ni size ya hizi shapes. So kama unavyoona, tungeweza tukaweka decoration nyingine ambayo inafanana na hii
haya madola ambayo tumechora hapa. So nita duplicate kwa kubonyeza Ctrl J, alafu nita transform, alafu mimi nataka nialete huku juu kabisa, lakini nita rotate kwanza, samani nita flip horizontal, alafu nita flip na vertical ili yawe kama yanaangaliana, alafu nitapunguza size. Na kama tulivyosema kwamba hii section inahusiana na utofauti wa size kati ya hizi elements ambazo tunafanya nazo kazi, ndio inayotuletea sisi contrast katika design yetu. So kama hivyo utabonyeza enter tu kwa ajili ya kucommit hizo changes unazozifanya, na tayari tunaona kuna utofauti wa mimi ninavyoyaona haya maduara mawili, kwamba hili naliona sana na macho yangu yanaliona hili zaidi kuliko hili. Kwa hiyo inaonekana tu kama ni extra ambayo inaongezea mvuto katika design yangu. So kitu kingine ambacho ningeweza nikakifanya katika shapes au decorations ni kucheza na opacity ya hizi layer zangu. So nimeziselect zote mbili. Utaselect layer moja, utashikilia control, utaselect layer yako ya pili, afu utapunguza opacity. Tungeweza kupunguza hata mpaka 70 hivi. Alafu kama hapo itakuwa iko fresh. Kitu kingine ambacho kitaweza kutusaidia sana katika design yetu kuongeza contrast katika design yetu ni utofauti wa rangi. Na tumesha cover vitu viwili tayari katika tutorial zilizopita, na kama hujacheck tutorial ya saturation na value, basi icheki, itakusaidia zaidi kuelewa kiurahisi tutorial hii hapa. So tutakuja hapa kwenye text layer yetu ya contrast, na sisi hapa tunachotaka kuleta contrast ni contrast katika text element yetu, lakini pia na background yetu ambayo iko huko nyuma. Ili kufanya design yako ionekane vizuri, siwezi nikachagua tena rangi ambayo imetumika tayari kwenye background. Nitakuja hapa kwenye color picker kwa ajili ya kuchagua rangi kwa ajili ya maneno. Alafu siwezi nikachagua rangi kama hii katika text yangu, kwa maana itafanya text yangu isionekane vizuri. Kwa hiyo post yangu mimi au design yangu mimi itakuwa haina mvuto. So ushauri ambao ninakupa leo ni kwamba utakapokuwa unafanya design yako, hakikisha kwamba unachagua rangi zenye utofauti au rangi zenye contrast. So baada ya kutumia rangi ambayo imetumika kwenye background, ngoja tu select tena. Kwa mfano ni hii hapa, si ndio? Ungeweza ukachagua rangi yenye tofauti kubwa ya saturation au tofauti kubwa ya value. So kutoka hapa tungeweza pia tukachagua nyeupe labda, na kama unavyoona tayari inaonekana vizuri zaidi, lakini pia ungeweza tukachagua nyeusi ambayo pia inaonekana vizuri zaidi, lakini itategemeana na color palette gani ambayo umetumia, ambacho ni kitu kingine ambacho tumejifunza katika tutorial yetu iliyopita. Lakini mimi kwa hapa nimependezewa na nyeupe, so nitaacha nyeupe. Kitu kingine nitaongezea hivi vitu ambavyo tumevidiscuss hapa, alafu tuta finalize design yetu. Nita speed up tutorial kidogo. So kusummarize tulichojifunza katika siku leo, tumejifunza kuhusu font contrast, ambacho katika hii contrast ya aina hii hapa tumejifunza kuhusu size, lakini pia tumejifunza kuhusu weight, ambapo zile fonts ambazo zinahitaji msisitizo zaidi tunamesema zitakuwa zina font kubwa zaidi, lakini pia zina weight kubwa zaidi, lakini pia zile ambazo hazihitaji ni kinyume cha hapo. Lakini pia tumejifunza kuhusu shape contrast, ambapo pia tumeongelea kuhusu size, lakini pia tukaongelea kuhusu opacity, kwamba tukihitaji zionekane sana katika design yetu basi tutaweka size kubwa, lakini pia na opacity kubwa, na kinyume chake ni tukihitaji zisionekane sana katika design yetu. Lakini pia color contrast tumeongelea kuhusu saturation, lakini pia tumeongelea kuhusu value, ya kwamba rangi ambazo tunazichagua kuzitofautisha na background yetu tuhakikishe kwamba zina tofauti kubwa ya value, lakini pia za tofauti kubwa ya saturation. So unaweza ukachagua either saturation kubwa au value kubwa, lakini cha kuzingatia katika color contrast ni kwamba hakikisha rangi ambazo unazichagua zinahusiana katika color palette ambayo inatumika katika design yako. So kitu kingine ambacho tungeweza tukajitahidi kuimprove katika hii design yetu hapa, tungeweza tukazikoleza hizi rangi huko nyuma, na ni tekniki ambayo unaweza kutumia katika design yako kukurahisishia wewe kukoleza rangi zile ambazo zimetumika katika background yako. So moja kwa moja utakuja kwenye background ambayo unatumia, na kama hii hapa nitaiselect hapa kwenye design yangu, alafu utakuja kwenye kitu kinaitwa adjustment layers hapa chini, alafu uta select, na ukiselect utakuja kwenye sehemu inaitwa levels. Na kitu ambacho tunataka kufanya katika hapa kwenye levels ni kuhakikisha hii picha yetu ina rangi nzito kidogo, ili rangi nyeupe ambayo tumechagua kutumia kwenye font color yetu iwe inaonekana vizuri zaidi. So upande huu wa kushoto ni rangi zetu zote zile nzito, lakini upande huu wa kulia ni rangi zetu zile zote nyepesi. Nikisogeza hii point yangu hapa, ninasema kwamba rangi zangu nyepesi zote nataka zianzie kuanzia hapa mpaka huko mwisho. Kwa ninavyozidi kusogeza hii point yangu ya huku pembeni, nazidi kuzifanya rangi zangu zote zile zizidi kuwa nyepesi. Kwa hiyo nitarudisha tu huko mwanzo, lakini pia kwa sababu nahitaji kufanya rangi zangu ziwe nzito zaidi, mimi nitachukua point
hii ya huku mwisho. Kwa hiyo nitaongezea uzito katika rangi zangu zote katika design yangu, na kama unaona tayari design yangu imebadilika na rangi zangu zinaonekana vizuri zaidi katika design yangu. So finalize design yetu, nitaiposition tu hizi elements zangu vizuri na kuzipunguza size na kuhakikisha kuna negative space ya kutosha. So nitachukua design yangu hii hapa, na pia nitachukua na hizi polygons huku, nitaziselect hizi zote, lakini pia nitaselect na hii contrast hapa chini ambayo ni hilo neno kubwa huko juu. Alafu nitabonyeza tu Control T kwa ajili ya kuresize, alafu nitashikilia shift kuhakikisha na resize katika proportions, lakini pia na alt ili ni resize design yangu wakati iko pale pale ambapo niliposition mara kwanza. Na nikimaliza nitaachia tu button yangu na nitabonyeza enter, lakini pia ningeweza tu nikazigroup hizi layers zote ili niweze kuzialign katika document yangu. Hakikisha unabonyeza Control A, utabonyeza V, alafu utabonyeza center line kama hivyo. Na ukisha center line kama hivyo uta deselect na nitabonyeza Control T, alafu nitalishusha chini kidogo ili group langu, na kama hapo nitakuwa nimemaliza. So kuongezea vitu vingi, lakini kuongezea pia mvuto wa picha tungeweza tukatumia technique moja inaitwa color overlay, na tutapaste picha, alafu hii picha tutaiweka huko kwenye background yetu kwa sababu nataka hii effect itoke kwenye background. Alafu nitasema overlay, ambazo hii text ambayo imetokea katika hii picha ambayo nimeiweka hapa itatokea kama vile imetokea kwenye background yetu. So kama unavyoona picha yetu ina mvuto na inavutia sana, na yote ni kwa sababu tumefuata sheria za typography na tumetumia contrast katika rangi zetu, tumetumia contrast katika shapes na katika rangi zetu. Basi kama umependa video usahau ku like, lakini pia kuacha comment yako juu ya video gani ungependa tutengeneze katika tutorial zetu zijazo, lakini pia kushare link na mwenzako tukapate kujifunza kwa pamoja, lakini pia kuangalia video nyingine nyingi ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Na ni hayo tu kutoka tutorial ya leo, nikutakia siku njema sana, karibu sana.